Kila mtu anayevua katika jimbo la Vermont lazima afuate kanuni ambazo zimeundwa ili kuweka idadi ya samaki kuwa na hali nzuri kwa vizazi vijavyo. Hii ni pamoja na kuwa na leseni ya uvuvi ikiwa una umri wa miaka 15 au zaidi. Kijitabu cha mwongozo na kanuni za uvuvi wa Vermont ni cha muhimu cha kutoa taarifa kuhusu kile kinachoruhusiwa na hakiruhusiwi unapovua katika maji ya Vermont. Toleo la kielektroniki la kijitabu hiki linaweza kufikiwa mtandaoni hapa. Kanuni za jumla za uvuvi za Vermont zimeelezewa zaidi katika majadala matatu. Jadala la kwanza lina kanuni za jumla za uvuvi kwa Vermont. Hii inapatikana hapa. Inaorodhesha spishi za samaki, aina za mili ya maji ambamo kila spishi hupatikana, urefu wa chini ya kuweka samaki wa aina hiyo kisheria, kikomo cha kila siku, kiasi ambacho mvuvi anaweza kuchukua kutoka kwa maji kila siku, njia za kisheria kukamata aina ya samaki, na msimu wa wazi ambao wavuvi wanaruhusiwa kukamata aina ya samaki. Ili kutumia jedwali, tafuta aina wa samaki ulio wakamata kwenye safu iliyo upande wa kushoto wa jedwala. Ikiwa huna uhakika jinsi ya kutambua samaki wako, tazama video hii ili ujifunze jinsi ya kutambua aina 14 za samaki zinazojulikana zaidi katika maji ya Vermont. Kisha, angalia upande wa kulia wa jina la aina hiyo ya samaki ili kuona ni sheria gani zinazotumika katika kuvua na kuhifadhi aina hiyo ya samaki. Kuna baadhi ya vyanzo vya maji vilivyo na kanuni mahususi zinazothibitishwa zile zilizoorodheshwa katika jedwali moja. Katika toleo la kielektroniki, juu kidogo ya jedwala moja, kuna viungo vya faharasa ya mito, ya faharasa ya maziwa ili kupata kanuni mahususi za chembe za maji. Jedwali namba 2 lina kanuni za jumla za uvuvi katika ziwa Champlain. Kama jedwali moja inarodheshwa spishi za samaki, urefu wa chini wa kuweka kihali samaki wa aina hiyo, kikomo cha kila siku, mbinu za kisheria na msimu wa wazi. Hata hivyo, jedwali hili lina kanuni zinazotumika tu kwa ziwa Champlain. Jedwali la 3 linaelezea kanuni za jumla za uvuvi kwa mto Connecticut. Jedwali hili linaelezea aina mahususi za samaki wanaopatikana katika mto Connecticut wa sheria zinazotumika kukamata aina hizo. Hebu tufanye mazoezi kwa kutumia jedwali 2. Hebu tuseme umekamata sangara wa njano. Ili kujua ni kanuni gani zinazotumika kukamata samaki huyu, angalia kwenye safu ya kushoto ya jedwali namba 2 kwa sangara wa manjano. Iko karibu na chini ya meza. Mara tu ukiipata, angalia jedwali iliyo kulia kwa kanuni. Unaweza kuona hakuna urefu wa chini, hakuna kikomo, na sangara huyo wa manjano anaweza kukamatwa mwaka mzima wakati wa uvuvi wa maji wazi ya barafu. Hata hivyo, kumbuka kuchukua tu kile unachopanga kukitumia ili kuhifadhi idadi ya samaki. Kwa kufuata kanuni za uvuvi zilizofafanuliwa na jimbo la Vermont, sote tunaweza kufanya sehemu yetu kuhakikisha samaki wa aina nyingi wataweza kuishi kwa miaka ijayo. Kutakia kila heri katika uvuvi.